Nikiwa form 5 mimi nimelewa na kanisa, wazazi wangu wamenilea vizuri kanisa, nilikuwa nafunza Sunday school. Nikifunza Sunday school wakaja wazungu kutoka kule ngambo, wakija kuhubiri neno la Mungu, nikawa mimi nilikuwa kijana chap chap, nikawa nawazungusha. Nikiwazungusha kule Kawangware wakihubiri, wakisema, you know, we just came all the way from Dallas, Texas, sorry, I tell the word of God. Na mimi nasema wametoka kule Marekani na wanasikia njaa. Wakisema, you know, Jesus came with miracles. Nasema wanasema Yesu alikuja na miraa na koo. Hallelujah, na pia nawajua Waluya.